Hello, karibu tena katika tutorial yetu mpya. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuedit PDF file, yaani unao uwezo wa kuedit PDF file, kubadilisha kitu unachokihitaji kuiweka katika kubadilisha, let's say mfano title, kuweka picha na vitu vingine vingi. Wengi huwa wanashindwa kuedit PDF na mara nyingi wao huwa wanapenda kutumia Word, Microsoft Word. Lakini leo nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukaedit PDF file bila tatizo lolote. Sawa, kwa kwanza inatakiwa uwe na software inayoitwa Nitro PDF. Nitro PDF ndo imemofa mtumiaji future nyingi katika shughuli zake za kuedit au kutype. Almost ipo kama Microsoft Word, kwa sababu unaweza ukaedit file mpya, unaweza ukaedit file ambalo tayari liko exist, yani file ambalo tayari limesha andikwa. Kijaribu kufungua software yenyewe ninayoizungumzia ni hii hapa, Nitro PDF, na inapatikana sehemu nyingi. Kuna free version, pia kuna version ambazo ni za kununua, japo mara nyingi kitanzania Tanzania tunapenda zile software ambazo si za kununua. Pia katika tutorial ijayo nitaonyesha jinsi gani ya kuipata bila kununua. Haya, kwa mfano tukifungua, let's say tuifungue ili tuone feature zake ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hii ndio welcome page yake, ina feature nyingi, unaweza ukachagua ile unayohitaji. Let's start. Nitro PDF unaweza uka view, unaweza uka create, unaweza uka convert, unaweza uka edit, pia unaweza uka sign in. Kwa hivi vitu vyote unaweza ukaifanya kwa Nitro PDF, yaani unaweza uka limiliki faili lako la PDF kwa kitu chochote unachokihitaji. Kwa wameelezea kila kitu, jinsi ya kucreate, jinsi ya kuconvert, na maana kubadilisha kutoka format moja kwenda format nyingine, na jinsi ya kuedit, na pia jinsi ya kusign in. Kwa mfano tuangalie labda faili letu moja ambalo litakuwa ni la PDF, ili tujaribu kuedit. Mfano faili hili hapa. Ukija ukiopen kaja ukalitafuta, mfano hili hapa, how to plan our contract. Kama unahitaji kubadilisha vitu, ukahitaji kuedit, utakuja hapa utaselect hii option. Baada ya hapo, unaweza ukafanyia kitu chochote katika faili lako. Aidha unaweza ukafuta, unaweza ukaandika kitu, ukabadilisha faili lolote lile. Kwa chochote unachotaka kukifanya katika kazi yako ya PDF, unaweza ukaifanya kwa kutumia Nitro PDF. Kwa hiyo kutokana na hivi, kwa wale ambao wazee wa kukopi na kupesti wale, unaweza ukakuta labda kuna mtu amefanya assignment na wewe huna muda, au labda ulipitiwa, anakuambia kwamba tayari nimeshaweka katika PDF. Hii ni solution yako. Asante sana, ndio kunisikiliza. Tuangalie tutorial inayofuata.